bibi yangu anamuuliza nini? Ama huyo mtu wa Yezizi anataka nimpee bibi yako? Akuja achukue? Kubavu yeye. Hiyo mambo ya watu kufanya hiyo mambo ya kichini chini na hiyo mambo it's being instigated by Mount Kenya leaders. Sio watu wa Rift Valley. Hapa viongozi hapa. Kwa sababu kuna wengine wanajifanya vigogo hapa, wanajiita ati wao ndiye sijui Queen K kama Kingpin na maana ni nini. Hao ndio wamekaa wanapiga simu huko EACC. Na wengine hapa walikuwa na makesi ambayo haieleweki. Mtu ananiuliza ati 8 by 40. Watu walikuwa na kesi ya billions. Sijui bilioni 4 5. Wanaoshwa. Iyo muosho, iyo siweji yote ati inawekerwa wa Iria. Rubbish. Iyo mambo nimeionea bari sana. Na vile kunafanyika, na kuambia ukweli, wanajaribu kukata miguu. Kwa sababu, iyo uchaguzi iliyopita. Kupitia uyo chapukati. Walihakikisha kwamba sifiki mwisho. Sasa wanaanza mapema. Wao wanajiosha, uo muosho wa siweji, wanakuja wananipaka. Na hiyo ni jama ya viongozi wachache wa Central. Mmoja kutoka Nyeri, watatu kutoka Murang'a. Pengine sijui Kiabu sana lakini pengine mmoja wawili, Nyandarua hakuna. Laikipia hakuna, Nakuru hakuna. Shida iko viongozi wa hapa kwetu Murang'a na mmoja pengine kutoka Nyeri. Wanajifanya hapa ati we are supposed to kneel before somebody. Mimi ni Mkikuyu ambaye ametoka Mukuru wa Nyagathaga. Hawa wengine wanajitaga Maumau. Mimi ni Mukuruwe. Nasikia wakina ati mimi ni mtoto wa Maumau. Mimi ni kijana wa Mukuruwe wa Nyagathanga. Mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapo. Kwa hivyo hii kujita Maumau utakutana na jamaa mwingine ambaye anatoka kwa kaburi. Wewe unajiita Maumau. Ati ututishe hapa, munapiga simu EACC, ili ati muniondoe kwenye cushion ya Central Kenya. Now I want to give them a warning. Wajaribu hivi. Na nimekuambia, nimewataja, na wajua. Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiabu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa my neighbor, shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli. Kwa sababu wanafikiria tu nakangania ukingpin. Tu nakangania hiyo na mimi nitakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na zibaduki. Nilizikia juzi, watu wanasema ati by that first, atakuwa amekomesha kila mtu. Na hiyo diyo sababu, hiyo kitu ilikuwa imeperekwa jana. Nilizikia, ati by that first, atakuwa amekomesha kila mtu akamweka kwa basket. Mimi sitaekwa kwa basket. Kama kuna basket na kaa kwa basket ya William Ruto. Lakini si basket ya mwanaume hapa. Na ndio sababu hata hiyo mambo ya jana ililetwa laiza kiwa nje. Atipaka akitoka panya utawala. Panya ndiye alifanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye amekaa kwa ziaza na ninaona. Hiyo kamjadala paka akienda panya akafanya kitu akafanya hivyo. Ati kunichafulia jina. Ile mambo ya zamani ambao walikuwa wanalia wanafanywa na hasa wale ambao walilia sana ndio wanaongoza kufanya hiyo mambo. Mimi nataka kuambia watu wa Central Kenya. Mimi nataka kuwa kiongozi wa Kikuyu. Watoka wawili watatu tutangangana. Na ningependa laiza ziingilie vita ya hapa. Hapa tutatuangana hapa. Aziingilie vita ya hapa. Yeye tutamunga mkono. Akae pale tutuangane hapa. Sisi ni vijana wa Gikona Mobi. Na watu wa Mount Kenya muache kuwe kwa uoga. Mtu akipitia anaongea baya na nyinyi mnatoroka. Mkipata shida mnakuja kwangu. Mimi nimechapa hii county for 10 years. Na jamaa anataka kuniharibia jina ya ati ile kazi nilifanya. Hiyo mambo siichukulii kwa urahisi. Na nataka kupeana onyo. Na nimerudi kwa siasa. Na kuanzia January, tunaanza taratibu ya usawa movement.
Na usawa movement ni kuongea ile mambo ambayo watu wetu hawaongei. Na hiyo mambo inahusu jamii zetu. Lakini kwa sababu watu wamepewa vyeo hawezi ongea. Mimi sina cheo. Nitaongea. Hata nikipewa nitaongea ukweli. Kwa sababu mimi nina roho ya watu wengu. Na siwezi fanya miaka 10 halafu binadamu wakuja anza kuniharibia rekodi yangu ya miaka 10. Akileta mambo ya ujinga na ya utoto. Aki mention my wife, anataka nipatie bibi yangu akuja achukue. Akitaka. Kama ni prota akuja achukue apee bibi yake. Eh? Sisi sio watu wa kuwekwa baridi. Na nataka kusema kuanzia January, nataka kutangaza leo. Mimi niko kwa jia. Na mimi ziko kwa jia Raila, huyo ako jia yake. Tulikuwa tunatafuta kura na yeye. Wote wakafanya jama nisiingie kwa ndebe. Lakini naweka mjadala. Mjadala wa kwanza. Ardhi ya Del Monte. Wazungu hawezi kutulalia hiyo miaka yote. Wamepewa ardhi miaka 100. Wakati huo tuna watu ambao hata mahali ya kulala hakuna hapa Muranga. Hiyo ni ardhi ya babu zetu. Hiyo ardhi nimesema, hiyo 40 by 8 wananiuliza, ina 40 by 8 300,000. Kila mtu wa Mulanga anaweza pata 40 by 8 hapo, yenye dhamana ya milioni kama 3. Hiyo shamba, nasikia kuna watu wanarenew, nasikia kuna watu wanajama ya kuigawanya. Hiyo shamba ni shamba ya babu, hiyo shamba mswada wa kugawia watu wa Mulanga, wananchi wa kawaida, nitausukuma kabisa. Na ndio hata naunga mkono yule jamaa ambaye anasimama Kandara. Baba yake alikuwa anapigania shamba. PMG. Baba yake alikufa akipigania hiyo shamba kwa watu wa Muranga. Yeye ndiye alikuwa the true son of Gikuyu and Mumbi. Huyo ndiye alikuwa maumau wa ukweli. Na kijana yake anasimama Kandara. Na hiyo ndio sababu moja pia napigwa kwa sababu nimeweka mtu hapo na usawa kwa wote. Hiyo jamaa wa kupigania haki ya ardhi ya watu wa Muranga. Na nauliza watu wakandara wamchague huyo jamaa tupiganie hii Del Monte hii lad na hata tuende Kakuzi ukienda Rift Valley ardhi zao wanazipigania na January napeleka mambo ya ardhi Geneva hiyo shamba lad rights January tunaenda Geneva tuambiwe kama mzungu anaweza kuja atulalie miaka hiyo yote na alalie watoto wetu aliye watoto wa watoto wetu na wapewe miaka mingine 100 tutakufa wao wengine wakufe wakikulia hiyo shamba January tunaenda Geneva on the lights question touching on Del Monte and the lights of the people of Muranga on Del Monte land.